Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube, sauti sio ya mwingine, ni ya mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Wenyu Tale Mabuza, aliyejaliwa na uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Leo hii naomba watazamaji wangu mnisikize kwa makini. Kwa wale watu ambao wamesumbuliwa na ugonjwa ya kisukari. Narudia tena. Kwa wale watu ambao wamesumbuliwa na ugonjwa ya kisukari. Leo nataka kuonyesha mbinu gani tutatumia igome la hii mti ili tutibu ugonjwa ya kisukari. Naomba mnisikize kwa makini tena. Wale ambao wamesumbuliwa na ugonjwa la kisukari. Mti ndio huu hapa. Nitawaonyesheni matawi lake ipo vipi na inafananaje na inapatikana vipi kwa wale ambao wamesumbuliwa na ugonjwa la kisukari. Kuna wale ambao wapo na ugonjwa wa kisukari ambao imefika mpaka kuwazuia kwenda kukojoa, inaleta shida. Ugonjwa ya kisukari imesumbua baadhi ya watu wengi sana. Leo hii nimetoa hii ofa kwa watazamaji wangu wote. Kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe, kufinya alama ya kengele ndio kuwe mtu wa kwanza kupata mada zangu kwa kipindi ambacho nitakuwa nimezitia mtandaoni. Tafadhali, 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 naomba tena. Hii somo ambayo nimeleta hapa ni somo nzito zaidi. Na ni somo ambao wataalamu wengi wameuficha, wataki kuwaonyesha dawa gani ambayo inatumika kusaidia tatizo la ugonjwa la kisukari. Kabla sijaendelea na masomo, nataka niwape funzo kidogo kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari ndio tunaita ni ugonjwa, lakini tukifuatiliza sana ni urithi. Ni ugonjwa ambao unakuta ni ya kifamilia. Unakuta babu yako alikuwa na kisukari, baba akakuwa na kisukari, wewe ukakutwa na kisukari, mtoto wako akakutwa na kisukari. Ni ugonjwa ambao inaenea kama laana. Kisukari ni ugonjwa na tena ni kama laana. Kisukari ni ugonjwa na tena ni laana. Juu ukiuliza mtu kipi ambapo inaweza fanya mtu apate ugonjwa wa kisukari, usije ukaniambia kutumia sukari mengi inaleta kupata ugonjwa wa kisukari. Na kwa kipindi ambapo unaumwa kisukari unaagizwa utumie chochote ambacho ipo na sukari, kumaanisha sukari yako imeshuka mwilini. Hii ugonjwa ni laana na ni ugonjwa ambao inapona tena sana. Lakini baadhi ya watu wengi haiamini kama hii ugonjwa inapona, na baadhi ya watu wengi wanaamini hospitali ndio solution ya kutibu ugonjwa wa kisukari. Sijakataa, unaweza enda hospitali, pengine ni ugonjwa wa kisukari, lakini kitu ambacho unapaswa kujua, kisukari ni laana. Ni ugonjwa ambao inafuatiliwa kama urithi. Inatoka kwa mwingine, inarudi kwa mwingine, inatoka kwa mwingine, inarudi kwa mwingine, na inashika familia. Ni vigumu sana kukuta mtu amegonjeka kisukari kama historia yake ya kifamilia nyuma hakuna mtu ambaye aliyegonjeka kisukari. Na ukipata mtu amegonjeka kisukari na familia yake, kizazi chao chote hakuna mtu ambao shaigonjeka ugonjwa wa kisukari, jua huyo mtu amepandishiwa ugonjwa ya kisukari kupitia njia ya kishirikina. Watu wanatumia mbinu nyingi kwa kupandishia watu magonjwa.
wanapandisha watu kansa, wanapandisha watu ukimwi, wanapandisha watu kisukari kutumia njia za kiushirikina. Hizo ndio baadhi ya magonjwa. Unaenda unatibiwa, wanaangalia wapati shida inatokea wapi. Unaweza pimwa katika hospitali zote na shida yenyewe haipatikani. Mpaka wadaktari wanakuambia sisi hatukuoni mgonjwa yoyote ambaye inakusumbua, lakini we mwenyewe unajihisi upo mgonjwa tena kabisa. Watazamaji wangu, leo hii nimewaletea ofa, na kama unahitaji hili ofa, na kama unahitaji uthibitisho ujue ugonjwa wa kisukari inapona, hebu nipigie nambari zangu za simu zenye zipo hapo chini, nikufanyia utafiti wangu, tujue ugonjwa wako ilianzia wapi na kipi ambacho kilileta hiyo ugonjwa, na tatizo ilianzia wapi ndio kakutwa na shida kama hiyo. Nilikuwa nimewaeleza nataka kuwapa somo. Najua baadhi ya serikali hawahitaji hizi somo kutolewa mtandaoni. Ni somo zile hadimu zaidi kutoa mtandaoni. Dawa zipo tena kabisa ya kisukari ambao inatibu kisukari kabisa na inaisha. Dawa ipo ya ugonjwa wa pressure, dawa ipo ya magonjwa zile ambazo mnaona haziwezekani, dawa zipo. Kuna wale ambao wanasumbuliwa na ugonjwa ambao inaitwa arthritis. Tupo na mmea pia ambao unaweza kuitumia kwa kujiganda mwili na tatizo la arthritis pia ikaisha. Jamani, tupo na dawa. Tumefungua ofisi ya dawa ya asili nchini Busia mpaka wa Uganda na Kenya. Duka ambayo imebeba kila aina ya madawa ambayo inahitajika. Wale wapo na tatizo ya nguvu za kiume, wale ambao shida zao hazieleweki, magonjwa hazieleweki, umeenda hospitali umetibiwa haionekani magonjwa, tafadhali, kama upo na tatizo haina hiyo, nina hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, dawa zipo ambazo zinatibu kwa uhakika. Tumezifanyia utafiti kabisa na tukajua zinatibu kabisa. Sijui niwaonyeshe tawi la huu mti na niwafunze mbinu gani ambao unatumia ili gome la huu mti. Hiyo dawa tunachukua hizi gome la huu mti, tunaiparuza hii gome la huu mti, tunautwanga ikiwa mbichi, tunaikamua maji ya mmea kabisa, maji yake bila kuchanganya na maji yoyote. Alafu hiyo maji yake ndio inatumika kutibu. Nimerudia tena, tunachukua hii gome tunalitwanga, tunakamua maji yake, hiyo maji lake ndio inatumika kutibu ugonjwa ya kisukari. Kama utafuatilia somo ambayo inafuatilia, nitakuonyesha tawi la hii mti ili wewe pia uweze kujitibu ukiwa nyumbani. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.